Moja kati ya kitu ambacho nina uhakika kitatokea ni kwenye hili sakata la Simba na Yanga. Ninaamini kuna viongozi ambao watafungiwa, na hawatafungiwa kwa sababu ya siasa manini, ni kwa sababu ya kuzivunja kanuni za ligi kuu Tanzania bara, na mimi natarajia kuona wakipewa adhabu kali sana. By the way, mambo vipi? Naamini kabisa uko vizuri. Karibu tena na tena bana, tuzungumze mambo kadha wa kadha yanaendelea katika uga wa kimpira. Mimi naitwa Almachus Boniface Kanyasi. As we know, kazi yangu mimi ni habari, na nazifuata habari popote pale zilipo, na nakufikisha wewe Mtanzania. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili wa kwanza kupata taarifa na uchambuzi wa kina, si tu kukueleza jinsi ilivyokuwa, bali ni kukufafanulia imetokea vipi, kwa sababu zipi. Hashtag ni kuelezea mpira kwa lugha nyepesi sana. In fact, wale wafuatiliaji wangu niwaambie kwamba kuna jambo kubwa sana ambalo nalipika kwa ajili yenu, na soon tukilivisha, my friend, mtafurahi sana, kwa sababu hilo swala litakuwa ni zuri na litawaburudisha kwa namna moja ama nyingine, lakini litaongeza hali yako ya kuendelea kuyafuatilia mambo, na jinsi ambavyo wewe mwenyewe utakavyoweza kuona jinsi ambavyo kitu kitakachokuwa vizuri. By the way, nilikwambia kwamba kuna watu ambao natarajia kwamba inawezekana wakaadhibiwa kutokana na hili sakata la Simba na Yanga, na hakuna namna yoyote ile wanaweza wakakwepa huu msala wa kutoadhibiwa, kwa sababu wenye mamlaka yao wataamua kutumia mamlaka yao kuwaadhibisha na kujilinda zaidi. Sasa tumekuwa tukimsikia Ali Shaban Kamwe ambaye kwa mara nyingi amekuwa akizungumza, sorry kidogo kifua changu kinanibana. Amekuwa akizungumza mambo mbalimbali kuhusu klabu yao ya Yanga na malalamiko, na baya zaidi ni kwamba amekuwa akitoka nje ya mstari na kulalamikia vitu vingine ambavyo kimsingi inawezekana vikawa vinaleta sintofahamu kwenye mpira wetu, na wenye mamlaka wanaweza wasifurahie. Hususan ulisikia tuma ambazo alizitoa juu ya masuala ya madai ya kikosi ya Young Africans. Press conference yake unaona jinsi ambavyo ilivyokaa, lakini pili, ukiangalia vile anavyoandika kwenye mtandao wa kijamii, kuna watu ambao anawashutumu na wakuwatu moja kwa moja kwamba inawezekana wao ndio sababu ya vitu fulani vinatokea katika mpira wetu. Sasa kwa mujibu wa hayo yote anayofanya, kuna baadhi ya mambo ambayo yeye mwenyewe anayavunja kutokana na kanuni. Yani kuna namna ambavyo yeye mwenyewe anajikuta anazivunja kanuni pasi yeye mwenyewe kujua. Na kwa sababu hiyo basi, taarifa nilionayo ni kwamba Ali Shaban Kamwe amefikishwa, jina lake limepelekwa kwenye kamati ya maadili, na muda wote kuanzia sasa anaweza akaitwa kwa ajili ya kuhojiwa, kwa ajili ya kuzijibu tuma na mambo kadha wa kadha ambayo yeye ameyafanya. Na akikutikana na hatia, maana yake anaweza akafungiwa soka ama akapigwa faini kubwa sana. Utakumbuka Ali Shaban Kamwe ni miezi michache tu iliyopita ambayo aliingia tena kwenye mgogoro mkubwa sana na TFF, na mwisho siku unakumbuka alipigwa faini hapa, na wana Young Africans walichangia hiyo fedha, wazee wa Young Africans na baadhi ya watu wa Young Africans wakachangia fedha kwa ajili ya kumlipia. Wana Young Africans wakisema amepata hizo issue kwa sababu zao wao wenyewe Young Africans, kwa sababu isingekuwa hivyo maana yake ni kwamba asingeweza kupata taabu yoyote. Sasa jambo ambalo mimi nakwambia ni kwamba huyu jamaa ameitwa kwenye kamati ya maadili na anaweza akapewa adhabu kali sana, ikiwa ni pamoja na kufungiwa. Na haya si maneno yangu, bali ni kwa mujibu wa kanuni. Kanuni ya 46 inazungumzia masuala ya udhibiti wa michezo. Ile kanuni ya kwanza inasema kanuni hizi za ligi kuu zitadhibiti mienendo ya viongozi wa ngazi mbalimbali kuhusiana na nafasi zao katika uendeshaji wa ligi. Kutokana na uvunjifu wa kanuni, utekelezaji wa majukumu yake ya ligi kuu Tanzania bara. Sasa atakuwa Ali Kamwe ametoa maneno gani ambayo yanaweza yakamweka kwenye hali mbaya? Hiko ndio kitu ambacho mimi na wewe inawezekana tukawa tunajiuliza. Jambo la kwanza ni ile ambayo inasema kanuni ya 7 ambayo inasema kiongozi yoyote atakayetoa taarifa isiyo sahihi kiasi cha kupotosha maamuzi ya TFF atafungiwa kwa kipindi kisichozidi miezi 12. Mfano, kuna baadhi ya mambo ambayo Ali Kamwe aliyatoa juu ya masuala ya madai pamoja na fedha ambazo wanasidai Young Africans. Ikidhibitika kwamba ni kweli,
alichokizungumza kwamba hakikuwa ni msimamo wa kikosi ya Young Africans, hakikuwa kweli na taarifa za TFF, maana yeye atakuwa amepotosha umma na kusema la ukweli itabidi aadhibiwe. Lakini pia ile kanuni ya 10 inasema ni marufuku kwa kocha, kiongozi wa timu, club kushutumu ama kutoa matamshi, maandiko, picha, video kwa lengo la kumkejeli, kumshtumu ama kumkashifu au kumdhalilisha mwamuzi yoyote wa mchezo mkwaju, kiongozi wa TFF mkwaju, FA mkwaju, bodi ya ligi kuu Tanzania bara, kwenye vyombo vya habari na mahali pengine popote. Kiongozi atakayekiuka atafikishwa kwenye kamati ya nidhamu na kamati ya maadili ya TFF. Na inawezekana hapo ndipo ambapo Ally Kamwe anapoingia, kwamba inawezekana alichokizungumza kilikuwa ni kwa lengo la kushtumu, kulalamika. Tunakapo kwenye kushtumu ni kwamba ustahili hata kushtumu kwa namna moja ama nyingine. Unastahili malalamiko yako inabidi aende kwenye proper channel. Kama unalalamika, andika barua peleka bodi ya ligi kuu Tanzania bara, ama andika barua peleka pale TFF. Nje hapo maana yake wewe utaonekana unavunja taratibu na sheria, na mwisho wa siku utaadhibiwa kama watu wengine wanavyoadhibiwa. Kuna kila sababu ambayo mimi nadhani Young Africans inabidi wajitafakari mara 2 mara 3, kwa sababu the way ambavyo wanavyoendelea kutoa hizi kauli na kuzungumza mambo mbalimbali, wanaweza wakajikuta wanajiweka kwenye maeneo magumu sana, na viongozi wanaweza wakaja kuadhibiwa, kwa sababu Young Africans wamekuwa wakihamasisha matumizi ya sheria, kanuni na vitu kama hivyo. Sasa the way ambavyo wanavyoendelea kuhamasisha haya mambo, ndivyo ambavyo watu wengine wanavyoona, okay, wewe si unataka tutumie kanuni na sheria, haina shida, wacha tutumie kanuni na sheria kwenye baadhi ya mambo kama haya. So hatujui ni kwa namna gani yeye Ally Kamwe atakavyojitetea, kwa sababu shutuma za aina yoyote ile. Utakumbuka mara mwisho Ally Kamwe anafungiwa ilikuwa ni ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Imagine kitendo cha kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kilionekana kama ni kosa kubwa sana, na mwisho wa siku akaadhibiwa adhabu kubwa ambayo ilisababisha akapigwa faini na akapewa onyo la kutotenda kosa kwa kipindi fulani. Sasa ameshatenda kosa hilo kwa kipindi fulani. Manake Young Africans mjiandae, kama atakutwa hatiani anaweza akafungiwa miaka 2 au mwaka 1, na yote haya ni kutokana na hizi harakati. Na ndio maana kwenye baadhi ya content zangu ambazo nilikuwa natengeneza na waeleza hapa kwamba vovote vile hii issue ya Young Africans pamoja na TFF itaacha mpasuko mkubwa sana, na lazima itasababisha baadhi ya watu kufungiwa na baadhi ya viongozi tutawapoteza, ila hiyo ndio gharama ya kutafuta mabadiliko. Let's wait and see. Bado ni tetesi, ikishadhibitishwa sasa nitakuja hapa kukufahamisha. Asante, bye bye.